توسل كل موجة أنا هامو تنقوينا توسل نناني اللي تنبيا تفاني توسل نناني اللي تنبيا تفاني توسل نمونيز مungu سبحانه وتعالى مونيز مungu جل جلاله اللي يقبل من أرضي يهي اللي تنبيا تفوت توسل فاني توسل الله سبحانه وتعالى كتك سورة المائدة آية 35 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu enyi mlioamini tizama aya yenyewe inaanza na ya ayyuhalladhina amanu enyi mlioamini ittaqullah muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la pili Mwenyezi Mungu anatuambia ittaqullah muogopeni nani Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa na sifa ya imani kuwa ni mu'minuna tukawa ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo la tatu Mwenyezi Mungu anakuambia wabtahu ilayhi alwasila tafuta kwa Mwenyezi Mungu wasila ndio leo tumekuja hapa kutafuta nini aliyotuambia ni nani Allah Subhanahu wa Ta'ala umekuja hapa wewe kutafuta wasila kukuja hivi hivi Sio kwamba ni mambo ati ati ya pangwa pangwa hapana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyokuambia tafuta nini wasila wabtahu ilayhi alwasila tafuteni wasila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini maana ya wasila ndugu zangu waislamu ni nini maana ya wasila wasila ni nini tunarudi kwa maulama wa sunna maulama waliotufundisha dini maulama walioibeba twarika Maulama wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanatuambia nini wasila ni nini maana yake? Tunarudi kwa al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ambaye ni mmoja katika mufasirina wakubwa wa Qur'an. Tunarudi kwa al-Imam al-Qurtubi ambaye ni mmoja katika wafasiri wakubwa wa Qur'an. Wanasema nini wasila ni kitu gani? Al-Imam Ibn Kathir anakwambia al-wasila ay Al-Qurba Wasila maana yake ni kutafuta ukaribu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala Unapokuja kufanya wasila Maana yake wewe unatafuta kuwa karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Hindo maana ya kwanza Maana ya pili ya wasila ni nini? Anasema al-imamu Zamakhshari Na anasema al-imamu al-alusi kwenye ruhu al-maani Kitabu chake kikubwa Na tafsiri asema al-wasila أي الحاجة وسيلة لكتفت حاجة كوناني كم يسموك سبحانه كما تمكوجة هابا تنتاكا تويكاريمو نمومو تمكوجة هابا تنتاكا تباتي حاجزيكو كوناني والله سبحانه وتعالى لو مكوجة هابا ليو ومكوجة هابا ليو نقوم إسلامو وجا بوتيزا وكاتي ولا وجا فنيا جامبا مبارو لبو كنيومي نشارية ومفنيا جامبا مبارو لبو ناني يا قرآني iko ndani ya sunna bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hakuna ambaye yupo karibu zaidi na Mungu kama bwana mtume Muhammad sallallahu hakuna ambaye yupo karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni nani ambaye yupo karibu na Mungu atatupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye yupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zangu waislamu ndio pale kasida iliyotolewa hapa يا سيدي يا رسول الله يا من له الجاه عند الله هيا مننا الإمام علي بن محمد الحبشي علي كوكو يوزوكومزا سيبقى علي كوكو يوزوكومزا هذه من دقيامه أبي أتوان داني القرآن وقته إليه Alwasila Tafuteni wasila kwa Mwenyezi Mungu Na hakuna wasila mkubwa Ambaye yupo karibu na Mungu Kama mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Ndio maana watu wakapata haja zao kupitia Kwa mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Al-imamu Aswawi Kwenye tafsir al-jalalay Akifasiri ayatama hii Asema wabtahu ilayhi alwasila Asema ma yukaribukum ilayhi mutlakan Ni jambo lolote nzuri
ambalo litakufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bi jumlati dhalika, katika yale mambo mazuri ambayo yatakufikisha kwa Mungu, ambayo utapata haja zako kwa haraka kwa Mungu, ziyaratu ahbabillahi Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwazuru vipenzi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ziyaratu awliyaillah, na kuwazuru mawalii wa Mwenyezi Mungu. Ndio leo tumekuja hapa kuwazuru, tumekuja kuwazuru na tumekuja kuomba dua na tumekuja kutawassal, kwa sababu tuna haja, tuna mambo, tuna shida, tuna dhiki. Hakuna mwenye kutuondoshea mambo kama haya isipokuwa ni wasila wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye wasila wetu kubwa katika Uislamu. Watu walipokuwa na haja zao walikuwa wakimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Sahih al-Bukhari mujallad wa pili ukurasa wa 100 na ukurasa wa 450 anaeleza kisa kimoja kizuri sana. Al-Imam al-Bukhari anatuelezea hadithi moja nzuri sana. Hadithi yenyewe, hadithi ya Anas ibn Malik, sahaba mtukufu Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko kwenye mimbari wa hutubu salatu Ijumaa, ana hutubu Ijumaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watu wamejazana msikitini, mara anatokea sahaba mmoja mlangoni, anakuja anamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, ewe halakan nasu, watu wameangamia, watoto wanakufa na njaa, watoto wanakufa na kiu, wanyama wanakufa na kiu, ya Rasulullah, ewe mtume, wewe. Sahaba anambilia nani? Mtume. Ndani ya msikiti, kwenye msikiti wa Mtume Madina, sio msikiti wa Nakuru, msikiti wa Mtume Madina. Sahaba huyu anambilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, wewe, angalia watoto wanakufa na kiu, mvua hakuna, ya Rasulullah. Udu Allah, tuombe Mungu, ya Rasulullah, mvua inyeshe. Huyu sahaba anamlilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume yuko kwenye hutba ya Ijumaa wa hutubu. Bwana Mtume pale pale akakata hutba na akawa ni mwenye kuomba dua, Allahumma sqina ghaitha, ee Mwenyezi Mungu, leta mvua Madina. Pale pale hadithi inasema, pale pale kivingu kikatokea, ikateremka mvua. Bwana Mtume bado yuko kwenye mimbar, mvua ikateremka, mvua Madina, kwa muda ya wiki nzima. Allahu Muhammad. Mpaka watu wanashindwa kwenda majumbani, ndugu zangu, watu wanashindwa kwenda majumbani, mvua imekuwa kubwa, watu hawawezi kufika nyumbani kwa mvua. Jua lilikuwa linawaka ghafla tu, automatic jua huwa ikateremka ndani ya msikiti. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dua yake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuiomba dua kama hii, Ijumaa nyingine iliyokuja maswahaba wakaja msikitini Ijumaa, bado mvua inafanyaje? Bado mvua yanyesha, ndugu zangu Waislamu. Swahaba huyu huyu akaja tena kwa mtume yuwa kutubwe, akamwambia, ewe mtume, wewe matuma ya mjika baba, sasa tabieni mtume. Ya Rasulullah, nyumba za mjika baba tutakaa wapi sasa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatabassama Rasulullah, Bwana Mtume akacheka kwa furaha. Jamani, hakuna wasila kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka haja zako mweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale sisi tunasema hawa wazee wetu hawa hawakupotea, sisi vijana ndio tumevuruga, wazee hawa wamefuata mwendo wa sawa sawa. Ndio maana wakati wao shida zote zikitokea, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli, mvua inafanyaje? Tulipokuja sisi tukayarosha tukayaribu, ndio mvua mpaka leo hakuna. Sallallahu alaihi wasallam. Sababu wasila kubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu amlilia mtume, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yeye sahaba, hapana bwana, hapana kuja kwangu bwana, ombe Mungu bwana. Ndio lugha tunaoambiwa leo, Awe mwombe Mungu bwana. Kwa nini kwenda tawassul bwana? Ni shirki hiyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua yeye ndiye wasila. Yeye ndiye wasila wetu Bwana Mtume Muhammad
صلى الله عليه وآله وسلم. هيا ndio mambo mazuri, ndio mambo ya khair. Nimalizie na hadithi moja. Hadithi ya Barir a'ma, sahaba mmoja aliyokuwa na shida ya macho haoni. Sahaba huyu ana shida ya macho haoni. Yuwatamani kuona na yeye ndugu zangu Islam. Alifanyaje huyu sahaba? Alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya al-Imam at-Tirmidhi. Hadithi nambari 3578. Hadithi sahihi, sahahu al-Albani rahimahullah. Hadithi yenyewe ni sahihi kabisa. Sahaba kipofu anakuja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amwambia ya Rasulullah, nataka kuona baba misioni, niombe Mungu nione na mimi. Bwana Mtume Muhammad akamwambia, nitakupatia option mbili. Subiri itakuwa heri. Ama nikuombe uone. Yule sahaba akaona, "Da, jamani, macho ni muhimu ya Rasulullah. Niombe nione ya Rasulullah." Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, "Nenda ukachukue udhu. Nenda ukashike udhu." Bwana Mtume anamfundisha sahaba namna ya kupata nini? Namna ya kupata macho ya kuona. Huyu sahaba baada kushika udhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akaswali rak'a mbili, kisha akamwambia, "Omba dua hii sasa." Soma hii dua. Dua gani Bwana Mtume yuwamfundisha sahaba ambaye hana macho haoni atakakuona? Ni dua gani ndugu zangu Waislamu? Dua ndio hii. Allahumma inna as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad. Hii ndio dua Bwana Mtume anamfundisha sahaba apate nini? Apate macho. Amwambia, ewe sahaba, sema hivi: "Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba wewe kupitia kwa mtume wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Bado haijatosha. Sahaba Mtume Muhammad anamwambia sahaba, sema ya Muhammad. Kuje nani? Muhammad. Ya Muhammad. Sahaba akasema, ya Muhammad, inni as'aluka wa atawajjahu bika ila rabbi litukdha hajati. Ewe Mtume Muhammad, wewe, mimi nakuelekea wewe unipeleke kwa Mola wangu ili haja zangu zifanyeje? Zitimiziwe nipate kuona. Wallahi hadithi inasema jamaa akaamka anaona. Faleni Mtume. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana dharau mambo mazuri kama haya vijana. Haya ni mambo mazuri, ni mambo ya heri, ni mambo ambayo kama wazee wetu wameyashika na sisi vijana tuyashike, ndio tutafaulu katika maisha yetu. Tumemaliza na dhikri. Wasiojua maana wasema wakohoa hawa, ndio. Lakini wallahi hii dhikri ina siri kubwa. Aliyekuwa wa kwanza akisema Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Soma sura At-Tauba aya ya 118. Inna Ibrahim kana Allah. Sayyidina Ibrahim kwa Mungu ndio alikuwa akisema dhikri. Wewe ukisema wakohoa wewe. Kumbe aliyokuwa akifanya haya ni nani? Sayyidina Ibrahim. Ni nini maana ya Allah? Hii maana ya Allah maana yake ni nini? Tunarudi kwa al-Imam al-Qurtubi rahimahullah. Mufassiri mkubwa wa Qur'ani. Akiifasiri hii aya maana Allah, anasema ikhtalafa al-ulama'u fi ma'na al-Allah ala 15 qawla. Maulama wametofautiana Allah maana yake kwa kauli 15. Nataja tatu tu kwa ajili ya wakati, baki hizo ni wache ndugu zangu nao watabaruku inshallah. Ndugu zangu kwa Wahabi, si. Ndugu zangu nao inshallah utaala watakwenda kutabaruku. Hii maana ya Allah ni nini maana yake ndugu zangu Waislamu? Allah ni nini? Kukohoa kweli? Tutapika. Ni nini maana ya Allah? Mimi kila siku nawaambia, mzee akifanya jambo lile jambo nzuri, usitake dalili. Hawa ndio maana dini sisi tumeipata kwao. Said Muhammad al-Maruf ndiye mzee wetu na guru yote imenyara kupitia kwake. Leo hawezi kutuokea jambo baya, hawezi kutuwekea jambo kinyume na sheria, tosha kufanya yeye. Lakini sisi vijana tumekuja kuwakosoa wazee wetu. Maana ya Allah ni nini? Al-Imam al-Qurtubi asema maana ya kwanza ni al-kathiru dua, ni mtu mwenye kuomba dua sana.
Ukisikia maana yake unapomwomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ndio maana yake. Anasema maana haya ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kwamba hii maana yake ni al-du'a. Maana ya pili ni al-kathiru dhikrillah subhanahu wa ta'ala. Ni mtu mwenye kumtaja Mungu sana. Anayesema nani? Ukba ibn Amir, sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad. Anaeleza maana ya awali kumtaja Mungu. Siku moja anaeleza kisa pale kizuri sana. Kisa chenyewe ni kisa gani? Sahaba mtukufu Abi Dharr al-Ghifari. Siku moja Abi Dharr al-Ghifari yupo Maka kwenye Al-Kaaba, anamuona mtu yatufu Al-Kaaba, wa yakfuru fi duai jamai watufu nini Al-Kaaba. Kwenye Al-Kaaba huyu sahaba dua yake ni Abi Dharr al-Ghifari nikamtia dhiki kidogo hilo. Watu wanaomba dua jamaa kwa nini tena hizi? Abi Dharr al-Ghifari akatoka mbio pako bwana Mtume Muhammad sallallahu akaenda kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, kuna mambo maajabu nimeona Al-Kaaba leo. Nini? Asema jamaa mmoja aliwatufu Al-Kaaba dua yake ni akamwambia achana na huyo bwana, huyo ni mwenye kumtaja Mungu sana, amtaja Mungu huyo. Allahu wasallim. Tuna Mtume. Baada Mtume akamweka saa, akamwambia huyo yuwamtaja Mungu. Sasa faida yake nini? Abi Dharr al-Ghifari anasema faharattu dhata al-laila. Usiku wake nikatoka, nikampata bwana Mtume yuwazika mtu. Nikaenda, kumbe yule mtu anayezikwa na Mtume ni yule mtu aliyekuwa akisema nini? Mwenyezi Mungu atujalie tupokee na Mtume Muhammad sallallahu ya Rasulullah, tupokee inshallah. Tumesema kwa ajili ya kutabaru, tumesema kwa ajili ya kumwomba Mungu. Tuna shida, tuna dhiki, tuna matatizo. Ya Rabbi, kwa baraka ya Mtume, kwa baraka ya maarufu, Mwenyezi Mungu atujibu dua zetu. Mwenyezi Mungu atujibu haja zetu. Mwenyezi Mungu atuondoshe matatizo. Mwenyezi Mungu atuondoshe dhiki. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimezungumza kwa amri ya Al-Habib, ilikuwa nimesema Said Bashir azungumze. Mimi kwa Said Bashir kama wewe utazungumza. Lakini kwa kuwa ni amri imetoka kwa wenyewe wenye kinara, na sisi ni vijana wa kufuata adabu. Lazima ukitoa amri na mzee ufanyeje? Usimame. Amri kwa Said Bashir na kwa Said Nasir, hakuna amri hapo, lazima tukamilishe. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atupe heri zao, majalis kama haya yang'are, yaendelee ila yaumil qiyama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.